familia sita kutoka Ahero zinaomboleza vifo vya wapendwa wao waliouawa na umati eneo la Bumala katika kaunti ya Busia. Vijana hao sita walikumbana na kifo walipoenda kufanya kazi ya ulinzi almaarufu bouncers. Zaidi ya familia sita zimegubikwa na simanzi katika eneo la Ahero kaunti ya Kisumu kufuatia mauaji tata yaliyotokea eneo la Bumala kaunti ya Busia. Wakazi waliokuwa na huzuni walimiminika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Ahero ili kuwatambua jamaa zao. Bwazadara, mmoja wa wazazi aliyepoteza kijana wake, anasema alishtushwa na taarifa za kuuawa kwa kijana huyo, kwani akiondoka waliagana akiashiria kuelekea kazini. Chief Moroni area akanipigia simu. Kaniambia, kaniuliza ati baba Niku limuona siku gani mara ya mwisho. Kamwambia Nick nilimuona last week alikuja hapa nyumbani. Sasa baadaye nikakaa. Mwishowe kuna mahali alikuwa anafanya kazi Moroni kwa pub ingine, mwenye pub hiyo naitwa Dan Obon. Sasa huyo Dan Obon ndiye alipigia mimi simu akaniambia baba Nick, naonekana Nick walichukuliwa simu za Aero wakaenda huko Busia na kwa matanga, na inasemekana au wote wa sita waliuawa. Sasa nilishindwa na kusema. Nishindwa kabisa. Inadaiwa kwa vijana hao saba waliokuwa wanajihusisha na kazi ya ulinzi almaarufu bouncers walichukuliwa eneo la Aero siku ya Alhamisi kabla ya kuvamiwa na kupigwa hadi kuuawa katika eneo la Bumala. Morino Mondi, mke William Mondi, aliaga anasimulia kuwa bwanake alipigiwa simu kuwa kuna kazi ya ulinzi imetokea eneo la Bumala, na hapo akajipanga kuandamana na wenzake asijue atakumbana na mauti. Ni sister-in-law wangu akakuja akaongea naye eti waende watangulie kwa matanga. Waende watangulie kwa matanga huko pale sister walikuwa na mazizi.